and our daughter nasema pano situ drop hey, Abel, tukijua kwa... vizuri hatuna hata pesa ya kurudi nyumbani eh hey, hey, Abel unajisumbua Abel usijisumbue na tuko like aki usituache hapa Abel usijisumbue oyeyeyi nika edit drama it was very fun ku edit my drama so jake ya indo alikuwa na record my drama Kenya Institute of Education exactly sai ni KICD Kenya Institute of Curriculum Development so hapo nili edit hapo ndo niliamua by the way I don't want to be an editor editing is but na ndio maana huku tusaidia vile tulianza kushoot videos za online na bado hizo hapo ndo tulianza kushoot videos za online mimi niko naacha tunaanza tu kurecord because 2014 is when we got our very first ule so, demo nyali tupeanga videos mingi videos ka 20 unamkumbuka eh sasa kazi imeanza so tumeanza mtandao wewe ungeedit ungetusaidia sasa tumeanza mtandao eh tunaipiga piga pale Instagram all of a sudden nimepoteza kazi juu long story after hapo nikapata job si nilikuwa kwa TV nikaika toka so tumejipata mahali tuna need go edit tukapata job ya 20 videos hii job tulijipeana because walikuja wakasema client akona do hana pesa akona 120,000 imagine what can we do sisi tukasema tutafanya video 20 juu hatujawahi ona pesa kama hiyo wacha nikwambie tumerecord tuka edit tunazituma tu hiyo time we transfer ndio imekam so tuna or rather ndio tumeijua so tunasukuma tu so we didn't know and this is how I knew kumbe you should be able to know mtu aki download on the other side so sisi hatuko najua ukidownload inaonekana hey tunatuma tunamuulizanga eh hey, ilienda aje iko poa tunatuma ingine anaanza ilienda aje iko poa So this one time Selea kamuuliza na sasa juu sasa tunaongeja ile 100 haijatoka. Na tumefanya 20 videos. Na haongei na tunafaa tuzipost. Client ameona ni poa yes but their post meaning atutalipwa. Ndio tumeanza online posting. Video ya mwisho ndio akasema kusema ukweli client alisema zimepitwa na wakati. So tukamuuliza Jode So actually nilijua vile alidownload ya mwisho. Ndio nikaona has been downloaded. I'm like Hizo zingine hazijai niletea hii has been downloaded on the other side. Kwa hivyo zile zingine 19 hajai download. Yeah, nakumbuka kinembe. Yani tumekuwa tukijifanyia video. Nakumbuka kinembe ni mwana ame download. Hapo ndo tulijua by the you can't. Tukamuuliza sasa hapo ndio akasema yenyewe kusema ukweli, client alisema zimepitwa na wakati. Haina shida but sijusi tulirecord malipo. Akasema hapana mwezi lipo jua mku post. Kai 120 imeenda hivyo. Do you know the pain we went through? Ya kununua sasa hiyo tulikuwa tunatumia modem. Modem Gerald tusaidia na modem Gerald tusaidia na kamera na laptop na kamera ni kuomba laptop hiyo kazi ya kuedit you know hata huyo si mbaya na ule mwingine wa 1050 tumekaa hivi tumeboeka kazi na sasa hiyo ni saa zile nini life kuwa mbaya because I think it's the same ya uliuzanga TV tuliparent niliuza TV tu nini tuliparent so na imagine uko na mashida na bado mtu mwingine anakupea hopes imagine actually niliuza ile 30 ilikuwa 32 inch nilikuwa nimenunua nikiwa TRHK oh boys alikujia hadi stage vanza amekujia TV juu imeuzwa bei ya kutupa ilikuwa ile kitu ilikuwa inaitwa OLX unakumbuka kitu kama hiyo 10 years ago kuna nini ilikuwa inaitwa OLX tulikuwa ya kuuza vitu so nikaiekelea hapo alikuja ya 32 inch alinunua 1600 Unajua hii hata sio smart. Alikuja kwanza anavutia sigara kwangu. I'm like, kubwa kuvutiwi sigara. Lakini nahitaji pesa so nimenyamaza. Manzi amekuja ameikagua ametupatia ya rent sisi tukafurahi sisi naye akafurahi. Yaani willing, yani everybody was happy. Mali, lakini karibu nipige nduru niseme naibiwa. Ai jumanze ushaiona hiki tulinunua na kujitolea basi hauna option. Hata nakumbuka ukipost nilikuwa nakumbuka serious tunauza TV. Imagine like tutadu. Sasa tutadu. Na tumetumia pesa yote kwa modem yenye gari parent. Tukauza TV tukaanza kushoot content. Sasa tuna edit na laptop, tuna watch kwa laptop. Sio ndio tumulika na laptop ya Jera. Na content ikaanza. Sasa lessons. Lesson number 1. After hiyo demo tuambia tulipu juu tu kupost. Hapo ndo nilijuanga story ya kwanza anga kuitisha ka down payment. Well, even now we still struggle with down payments, but unaweza pata at least angepotea na nusu yetu tu. True. Nusu ingekuwa ka 60. Kama ule mwingine alipoteza na nusu yetu ya 5000. Alifanya hivi. Tumeboeka tu, yani shetani anakujanga. Tumeboeka tu mtu anapiga simu anasema kwa hizo video zenyu za online ni poa. Mnaweza niwekea product yangu atakuwa tumesikia. That this how actually it started. Hatukuwa tumesikia kuna video mtu anaweza kulipa juu ya kufanya video ya ujinga. Yeah. Tukasema ni sawa. Tukaulizwa how much tulikuwa na rent area ya how much? Ya 50. Ya 50,000. Was so it aka, 50? Ilikuwa 50. So akasema wacha nitume 5,000 ndio nimuone niko serious. Alitumia mabaya. Hiyo 5,000 kwanza nitukule kuku. Lakini before that niturecord video zilikuwa 5, 10 ama 5.
Zilikuwa tano? Sijui tano. Ah, zilikuwa 10 kila moja 5000. Oh yeah. Mm. Yes. 10 kila moja 5000. Tukafanya. Huyo hata hakuwa anataka mambo mbovu ni kufanya kama tumepost. Hakuna ate approve. Mm. Tukaekelea video 6. Nikamwambia, "Hey, akapotea." Tueleze bado sasa unaharakisha. Sasa ndio tu nini ama utapiga story? 10 years. I still feel the pain. Yeah, so tunaongojea tume do hatumi. Ilibidi nimuandikie nini email. Unakumbuka ile James? Ilikuwa James mpaka nikafungua an advocate firm. Hadi saa hiyo email iko. Niliona juzi mimi ile ate unajibu we kama small business. Atendio mkae mko. Ninajua ni wewe. That was us. That was us. That was us. Nilikuwa na Jimmy at Jimmy Advocates therein. Na I still have that email. That therein, email up today. Jimmy Advocates therein copied is our this luckily, is our lawyer. Luckily you only used it to lakini that kumbe, person. Lakini kumbe sikuwa najua Gmail inaweza kupeana. Unajua sasa Jimmy Advocates at Gmail. At Gmail. Na kwa ijibu akiporwe nimesema jina yake. Akimanze but I feel like hizo ndo lessons na challenges. Paul kama uko hapo kama uko hapo ulitusaidia. Yeah. Cuz I think after for your realize kumbe wasa wanaweza lipa. And that's how tulianza sasa kupiga online teketeke. Wewe acha nikupatie story tumeenda na msanii ndio nimeanza kujikana Lessons of Kawangware. Tumeshika pale mtaani watu wanasema hawa ni wa dead tunaitwa mashule tumeitwa na jamaa anaitwa Kevatin Shanikwa. Hi Shanikwa, na kama unajua Shanikwa yako na brand ya mchele inaitwa Shanix, cheki mtandao zake Pishori Kevatin. Sasa Kevatin ndiye alikuwa mjanja Nairobi, ni yule mse mjanja, mimi ni mtu wa kukam. So Kevatin tumeitwa St Paul's Catholic University. Iko pale mahali kuna baridi. Limuru. Sisi ni wasanii, jina ni kubwa lakini mfuko ni ndogo. Imefinyika. Sasa Shaniko akaniambia wewe, namwambia ananiuliza tunaenda aje huko tunachukua matatu. Naraiwa wewe. Tunachukua matatu. Kutoka tulichukulia pale Koja. Itupeleke St Paul's. Kwa gate. Kitu tukiwa kwa barabara Kevatin akaniambia hatuwezi ingia na matatu. Sisi ni wasanii. So nikamuuliza sasa tutafanya aje na hiyo barabara inanga gari zingine ni matatu. Akaniambia najua town iko before ufike St Paul's kuna ka town na ni ka town ka St Paul's basically. It's like 400 meters away kwa gate ya St Paul's. Akaniambia tutafika hapo hapo hatuwezi kosa zile taxi zile zinayakagua kwa kitu juu. So nitufike kutoka town tushuke wapi hapo. Na hivyo ndio tulifanya. Sasa nikamwambia msi, usitufikisha kwa gate ya St Paul's, tutaonekana na wanafunzi. Kevatin Shanikwa akasimamisha taxi akaniambia ndio hii, si nikwambia tuwezi kosa. Kwa kila mtaa kukosa taxi. 400 meters away. Tukaingia kwa taxi. Sasa tukaambia huyu mtu gurumisha gari, anauza tunaenda wapi? Tukamwambia kwa ile gate. St Paul's University tunaenda kupatia watoto motisha. They can be like us when they grow up. Mina kagwire. Tulienda hivi akaingia tukafika kumbe nao ma student leaders na yeye Kevatin akasema wacha niwapigie simu watoke nje waone tumekuja na gari tusikue tumelipa nini ya bure tusikue taxi ya bure pia ionekane bana. Unajua hakuna kitu baya kama umeenda na gari umehaya alafu mdosire hajakuona liunge kuja hata mguu. Sasa tukapigia student leader wakatoka. Student leader kukuja hata hakukuja saidia yetu yenye tunafaa tuchukie, alikuja saidia dere. Kamuita kama. Ini raundi ya ngapi? Kumbe hiyo gari. Kumbe hiyo taxi ilikuwa huyo student leader. Dere na ya nachoma nasema nimewachukua tu hapa. Mi waja ni kuambia. Ulilipa. Sijawahi kosa. Nilikosa hata maneno ya kuambia watoto. Juu student leader na kuintroduce vinu. Now, to these legends. Legends kitu gani? Kama student leader akona gari. Unamwambia. Unamwambia nini? Unamwambia. Yani hiyo sanimu vitu tumejionea. Ulifila aje. Hiyo mambo ya gari. Hiyo toki likuwa aje. Ilikuwa ngumu ni aje manze poa poa. Nambia ina shida. Usani iko hivyo but mtanini. Sasa yeye anatu inspire ndio tuka inspire watoto. Lakini hii mambo ya usanii bila kakitu. Sere wacha nikwambie ni mbaya. Hakuna kitu mbaya kama wewe ni msanii. Watu wanakujua ameshapiga picha na wewe. Alafu unabaki hivi umehang unatokea stage. Kuna msanii sita mtaja jina manzea alitupigia show pale Railway Training Institute RTI. Anapiga hii ameshika manzea. Alafu tunaenda tunajipata stage na yeye. But it's okay. No, it's not okay.
It is okay. According to the society, it's not okay. Okay, according to the society. Yani, but it is okay. Zani metoka kurushia mikono, akiwaambia rusha mkono unarusha sana, mnaingia kwa gari unapata mekaliana unamwambia wewe shuka ugoje hiyo ingine. It's not okay. Okay. For me like I'm sani, it's not okay. Nigori. It is ngori. Nigori kama msanii bila kitu. But you know mahali, we should make it okay. Unaongojea lift mimi hata mtu alikuwa anasaidia ni Abel. Ananiambia kwa lakini naye kabla aende. Tashai tubeba. Eh lakini naye anasalimia watu kabla sana. Kabla nyumbani anasalimia wacha asalimie. Na mnamfuata. Ni ile ile video ya mwenye anakupea lift mwenye mfuata. Akienda jua anaweza kusahau. Anaweza anaenda Abel tulimfuata hiyo groove. Jimmy Gate. Ai huyo ni piston amemgotea. Hizo grooves zina eh hey, amesalimia. Timo hiyo groove hata nipigie story hiyo groove awards. 10 years. Groove awards kwa na groove nomination night. Na groove nomination night is where they nominate the names, the list to be voted for, and then we have the groove awards. Timo alipatiwa groove, invite ya groove plus one. Nomination. Timo akaniambia sasa tumeitwa groove awards. Wacha tuzunguke town tukinunua nguo. Suti. Timo akanunua suti. I hope nitapata hiyo picha. Na mimi nikanunua dress na heels. Mama, only to find out that isn't nomination. Watu hata utoka tu akitoka job tu wanakam. Eh. Manze nimengangana huko na heels na suti. Tunashindwa kwani red carpet iko wapi leo? Wacha ni kuambie. What was that? Alafu sasa ikafika groove yenyewe hatuna nguo ya kuvaa. Sasa groove yenyewe ulishamaliza pesa kwa groove hao. Aki, and I think from then to me easy see awards mbaya but nikifikiria ile pressure niliweka hiyo night tuka, na yako tulitoa kwa hizi duka za tao unacheki stage ya East Street yenye iko na Super Metro hiyo line yote hivi hizo maduka tulikuwa tukiingia tunaangalia nguo tunatoka yeah, groove. Imagine mchana tumeshinda tukinunua nguo watu hata hawajavaa tumeshinda tukinunua nguo mchana yote ongelesha kamera ongelesha watu wako nyumbani wa jana. Najipata nikipigia mwenye yako hapa story. Alafu jioni alafu bado tukaenda na cab. Ndio tukose pesa za kurudi kino usiku tungoje Abel. Niji tuliko. And thank God for Abel. Abel alinatuambia nitawadrop. Nasema pano si tu drop. Tukijua vizuri hatuna hata pesa ya kurudi nyumbani. Eh, hai, si Abel unajisumbua. Abel usijisumbue. Na tuko like aki usituache hapa. Abel usijisumbue. Alikuwa na kagolf kadogo. Ah, okay. Nakumbuka yani, Abel alikuwa ananirudisha home. Sikuwa itaka ajue naishi wapi. Hiyo ndio time nikiishi Transami. Sikuwa itaka Abel ajue naishi wapi. Alikuja, "Buda acha nikuingia." Ah, buda papa niko sawa. Siku nyingine aka insist, "Acha juna mimi akiniingiza huko. Kwanza ni unaingia. Ile design ulikuwa unasema ukiingia hiyo keja unapatiliwa socks nje juna kanyaga kitanda. Unakanyaga bed. Ju bed iko kwa mlango." Mlango. Ayaya, 10 years. 10 years. Unafuata na Abeli. Amesalimia Julie. Tuende sasa. Usitushukishe. 10 years. Na the 10 years, I think